Naitwa Hadija Nasir, mkuu wa wilaya ya Mkuranga. Wote tunafahamu namna ambavyo sekta ya sanaa inavyokuwa na kupewa umuhimu mkubwa sana katika nchi yetu. Wengi wameweza kupata mafanikio katika sekta hii ya sanaa. Kwa hiyo wewe ukiwa kijana ambaye una karama mbalimbali za sanaa, niendelee kukutia moyo kwamba serikali iko na imejipambanua kuhakikisha watu wote au vijana wote ambao wana talanta mbalimbali wanaweza kupewa fursa kuweza kuzikuza ili ziweze kuwa na tija katika maisha yao, lakini tija pia kwa taifa. Mimi naangalia kipindi cha Kibati cha Uruguay. Wewe je?